Karibu sana kwenye channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuzuia mtu yote asiweze kucomment kwenye posti yako ya Facebook. Kama unavyojua sana nyingine unaposti picha yako lakini unataka comment yote, unataka tu watu waweze kulike. Moja kwa moja unabonyeza hii sehemu hapa. Baada hapo unabonyeza posti yako. Baada ya posti yako unapandisha juu, unaangalia posti yako ambayo utaki watu wa comment. Baada hapo unabonyeza vidoti vitatu. Baada hapo unabonyeza who can comment on your post. Unabonyeza hapo. Baada hapo utabadilisha, utaweka friend kama unataka tu marafiki zako peke yako comment, au ukiweka hii ni watu uliowatag peke yake wanaweza kuiona. Sasa sisi tutaweka ione tu i comment hiyo na marafiki. Baada hapo utabonyeza neno done. Moja kwa moja hapo watakaweza ku comment hii post ni rafiki zako peke yake. Watu wa public ambao sio rafiki zako hawezi kucomment. Kwa hiyo utazuia wale watu wanaopost wanaocomment vitu vya matusi matusi. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.